Moja kati ya taarifa kubwa sana hadi hivi sasa ni kuhusiana na kipindi hiki cha usajili, ambapo hadi hivi sasa tukiwa tunashuhudia mara baada ya dirisha la usajili kuweza kufunguliwa rasmi, na hadi hivi sasa tunavyozungumza dirisha la usajili likiwa linafikia ukingoni kabisa, zikiwa zimesalia siku chache na dirisha hilo liweze kufungwa, ambapo kila timu hadi hivi sasa mara baada ya kuweza kuhakikisha kwamba inafanya usajili ulio imara mkubwa sana, na tunaona mitego imekuwa ni mingi, lakini pia ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Kila timu inahitaji kuweza kupata wale wachezaji walio bora na walio wazuri zaidi. Lakini moja kwa moja kwa taarifa rasmi hadi hivi sasa ikiwa imeweza kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, mara baada ya kuweza kushuhudia walipoweza kukaa kimya sana usani katika swala zima la kuweza kutambulisha wachezaji, lakini pia tumeweza kushuhudia wachezaji ambao tayari wamekishaweza kutangaza kuachana nao, kama tuweza kushuhudia kuna baadhi ya wachezaji walishaweza kutemwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka Simba, na hadi hivi sasa klabu ya soka Simba kama tuweza kushuhudia taarifa ambazo zinasema kwamba wapo katika swala zima la kuweza kuhakikisha kwamba timu inakuwa kwenye mtengemao mkubwa sana, na huko akifanya maboresho madogo madogo. Lakini unavyoambiwa hadi hivi sasa klabu ya soka Simba tayari imekishaweza kujiandaa kuwatambulisha nyota wake wapya kabisa, ambapo imeelezwa kwa wachezaji wao hadi hivi sasa tayari imefikia muda rasmi wa kuweza kuwatambulisha, na imeelezwa kuwa kuna wachezaji ambao hadi hivi sasa mara baada ya kuweza kufichwa mafichoni na hivi sasa watatambulishwa rasmi, na hivi basi imeelezwa kuwa hadi hivi sasa kabla ya dirisha la usajili, na tutegemee kwamba kuna mengi sana ambayo hadi hivi sasa kama tuweza kumshuhudia msemaji mkuu wa klabu ya soka hiyo ya Simba Ahmed Ali amesema kwamba kuna wachezaji wapya kabisa na ni wazuri na wenye ubora, na hivi basi imeelezwa kuwa wachezaji hao kuanzia hivi sasa muda wote waliwatatambulishwa ili kuweza kufahamika zaidi na mashabiki wa klabu ya soka Simba, lakini pia wadau mbalimbali wa soka ya Simba. Lakini pia tumeweza kushuhudia kwa taarifa rasmi zimesema kwamba Kratos Chota Chama na yeye yupo miongoni mwa wachezaji ambao watatambulishwa. Kikubwa endelea kwa nasi kwa habari kemkem. Je, nini maoni yako kuhusiana na kipindi hiki cha usajili, ambapo tunaona kila timu hadi hivi sasa ikiendelea sana kufanya mambo ya kibabe sana? Basi kikubwa tunakuomba changia chochote kile ambacho unachokiona kipo sasa, na sisi tuna mengi zaidi kusema. Asanteni, kwa harini, bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi.